hapa Nanyuki. Hii nyumba tunaanza hapa ni nyumba 200. Ingine hapa, just next, tunaweka nyumba ingine 800. Hapa tutajenga nyumba 1000 katika iwanja hii. Hizi nyumba ziko katika aina tofauti, or in other words, different categories or typologies. Tuko na one bedroom apartment block, tuko na three bedroom apartment block moja, na tuko na two bedroom apartment blocks tano. Alafu tuko na studio apartment. Kwa hii kazi, mbali na wale wanafanya kazi hapa, hii chuma, kuna kampuni watu wanatengeneza huko. Wale transporters wanafanya kazi. Hapa tuko na simiti. Hii simiti inatumika hapa, kuna kampuni ya simiti watu wengi wanafanya kazi. Hawa watu wote wanapata nafasi ya ajira. Kwa sasa hivi tumeajiri takriban watu 200. Lakini tunatarajia kwamba hii idadi itaongezeka tunapokuja juu. Once we are done with the substructure works, tukikuja juu najua natumai idadi itaongezeka kwa kiwango kima cha sema watu 500 kwa siku. Kwa hivyo that is direct employment. Tuko pia na indirect employment. Hii mradi ya affordable housing Nanyuki ili imenisaidia sana. Juu hapo mbeleni kibarua ilikuwa ngumu sana kupata. Mimi kazi yangu hapa ni kupika, na pikia kutoka kina engineers, accountant wetu wote wanakula hapa, cashiers pia wanakula hapa, mafuamans wanakula hapa. Kwa hii mradi ya Nanyuki affordable housing, mimi ni fundi wa mawe, najenga mawe, na imenisaidia kwa sababu kila wakati nikiwa kazi hapa napata kitu ya kurudi nayo home. Kuna watu wananitegemea nyumbani, na kila wakati kukikucha na nimepata kazi najua kuna kitu nitarudisha home. Kwa hii mradi ya affordable housing Nanyuki, mimi nafanya kama storekeeper. Hii site ukikuja, hata kama uko mwanamke mwanaume, hatubagui, wote wanaingia kazi. Hivyo tu ndio data mimi niliingia tu. Kwa hivyo hii kazi ambayo tuko nayo hapa tunataka tuongeze, na sio hapa Nanyuki peke yake. Hapa Nanyuki nia yetu ni kujenga nyumba 3000 kwa hii Nanyuki town. Pale Nyahururu tunataka kujenga nyumba 3000. Pale Rumuruti tunataka kujenga nyumba 3000. Ni sasa sisi kama maasura tunaona kazi huku. Sasa wakati kuna kauka sana, huku sana kuna kaukaga sana, lakini saa hii mjengo inasaidia sana. Hii project is kwa sawa. Nimekuwa nikipata pesa zangu, tumekuwa tukipata, yani atupungukiwi sasa. Kulipa rent, kukula, si shida. Watoto wanafurahia, juu kila jioni mama anapeleka chakula juu ya meza. Na rais, kwa hii maneno ya mjengo ya manyumba, tuna kuencourage uendelee ndio hao vijana wapate kazi. Kwa sababu juu ya nyumba kupatikana, watu wapate manyumba zao, hao vijana na wasichana wetu watapata kibarua waweze kupata kazi yao. Imagine hii mradi rais iko town. Hawa watu 4000 wataweza kujipatia nyumba. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki mahali ambapo ataita kwake. Every Kenyan, our intention is to make sure that those who are paying rent, those who are living in slums, they too can become home owners. Napewa hopes, na as long as na save hiyo pesa kwa boma yangu, najua naweza angukia nyumba. Kazi kwa sawa. Hii kazi endelee. Kazi endelee bwana.